wangu mzazi kuondoka duniani, baba hakuvumilia hata miaka miwili. Akiwa na malengo mazuri tu kwamba mama yangu yule atakuja kunisaidia kumlea, lakini mama yule hakunionyesha upendo kabisa. Mama alikuwa akiniamsha saa 10 ya usiku, nifagie, nioshe vyombo, nikachote maji kisimani ambao umbali ulikuwa ni mrefu sana. Mama wa kambo hakunionyesha malezi mazuri. Mama wa kambo niliishi kwa manyanyaso ambayo sikutegemea katika maisha yangu. Kadri nilivyokuwa ninavyoishi, ndio msiba ulizidi kuongezeka mara 3 yake. Nikikumbuka upendo aliyekuwa akinipa mama yangu mzazi, akinidekeza alfajiri, ananiamsha, mwanangu, kwa upendo, amka uende shule, nenda kasome mwanangu, nategemea kwamba ukifaulu wewe ndio utakuwa mkombozi wangu. Lakini baada ya kumpata mama wa kambo, sikuwahi kuipata neno hilo hata siku moja. Ile ilikuwa ni maneno tu ya kuniongezea uchungu na kunitoa machozi ya kila siku. Ananiambia, ukitaka utafanya, usipotaka utafanya. Mimi sio mama yako, na kama ukizidi utamfuata mama yako alipoelekea. Mama wa kambo nawachukia. Mama wa kambo namchukia. Mama wa kambo ni mama, lakini mama wa kambo hana upendo hata kidogo na mwanae. Wewe ambaye umelelewa na mama wa kambo, ulishampoteza mzazi wako. Inasikitisha sana, ila mwanzo wa manyanyaso ndio mwanzo wa kuhaso. Mama wa kambo alinifanya natoka kwenye familia kabla sijafikisha umri. Nilienda kuhangaika, nilala jalalani, nilala pasipoeleweka. Baba yangu hakupata nafasi kabisa, alishikwa, aliwekwa kwenye chupa, hakuwahi hata kuniulizia mwanangu. Sawa. Mama wa kambo nawachukia, tena nawachukia.